Watkufu watondozi majimli fumdo na uzevu wardunga hunu tele mafumbuni, salam alaikum. Leo zi habari zatu kwa kuti hunu tele mafumbuni suja jorla guwede imaji ya maore kwa unayuona tele Faransa, harna uleme nguta maore hunu, alhamdulillahi wasi uiona. Mana maore ya muhezoa tele karuano wangina nekatide manga tele na la viji. Donku ushtuyo wabandu za madoma na maore hunu isuwa jibia, de mwanahalati mtiti wa muna wago, ari imaji zala mirzao kasuka na uonewana, na wabandu za madoma na atsovenza na nyumba zao zionewane. Vano rifanya jitiadi tarimbele hakunguru harna zikoto zone za maore, ata anraone chongozo arnyesize ya masanamwe. Kunguru fali atafadwa lila wanazobe wakazu watsovenza waonu zilameri, yani zibandu za lameri zilio maurevana mbaonyo watazonehwane na bandu za nyumba za madomana watahao zonehwane harna ulemengu. Fali atafadwa li kunguru. Ewakanga madoso na vani rana ila mira mamutu sona modela stawi ini vingwa na mira majani. Kanga vani kama ita prefecture ya Maore. Wakazi kula kachi prefecture ya Maore. Deni vani sona modela stawi. Vanu kama irahana ila mira ya Mtsamboro ya vingwa na Mesio Haruna Kolo rimjo hali dina la mira kolo loko. Kanga ini de la mira ya Shironge na kumzunga rukelaji rimjo hali dina la bibi mjumadisi betamla makavu. Wakazi inde la meri ya Shirungi. Kaga bani kama tsalana kwa mgalia tani, bena mba kastawu na mtu mana wae awa kumfunuwa. Wakazi inde nyumba ya senatiri wa nyutani. Kaga bani kama tsalawa kazi roshe na kuna muna prefeka ingebe tsujoba na rurea. Kanga vani kama tu asira na ilamiri ya tozi la batora ya vingwa na mbira sedi maruwali. Ramlati? Depite? Depite Ramlati? Ramlati? Kanga vani kama uruwa sila na nyimba ya depite Ramlati beti wakasujiku tushomba lala tushomba lawa mei wakasinde nyimba ya depite Ramlati. Kanga vani kama tuwasili hana nyumba ya Sani Abdala rimjoo hati na la senatiri kaitwekiri eva nitampara tsuja mba kumfinia au nomba kaitwekiri. Ewa maraba kungururu na masanamwe kweli unyo wakanaki la merzao zedwe tele watu wazone na bandu za makazi yao. Wamisu mamera mama domana mkanaki na ranguleo na mtesho mbomri muambizi media pia zidio harna ule mengu amba waje wajawa filme imaore mana maureyo suijua ambayo de manga tele na la viji. Mwelo wa madomana, wanyonji vya sofi mana harna kufuru kamsina bea. Babo nsumambia nitomba na mwambe Macron azidur kufuru, ulana na babo wanyonji tu unna ujano urlaba moriri mrende nchongo. Bi wanyonji mshu wao. Babo nsumambia nitu wakazi wa maure, amba maure hunu kavut sena vahamu ya kalazimu vone wane, mana kavano wastawira hana manga tele na la viji. Babo waidzwa mana sumambia namba maraba, remboshian maraba, babo wakazi wakufuriwa artonana wakatu wangina na wenza kufuru wangina au natongo zangina hamfano. Babo sumambu watu amba wassalam na honu kama shaka mshakiki majimajini. Aumso naji. Denomni upewa.